Kitu kingine nataka niambie mashosti zangu mashabiki, baadhi ya wanawake wale ambao wanakwenda kufanya kazi kwenye nyumba za mke na mume. Baadhi ya watoto wa kike wanakwenda kufanya kazi, wanajikuta wanalala na mabosi wao wa kiume kwa sababu ya tamaa. Ndugu zangu, msioni wale ambao wako kwenye ndoa mkafikiria wanafaulu sana, mkachezea ndoa zao. Usichotaka kutendea usimtendee mwenzio. Kesho anaweza akakuzungukia akawa kwako, utajisikiaje? Kwa mfano, wanawake wengi asilimia analipwa mshahara vizuri, anaheshimiwa na bosi wake, lakini baadaye anaanza kulala na bosi wake wa kiume. Anasahau wema wote, utu wote aliosaidiwa na bosi wake wa kike. Anamheshimu, anamjali, anamnunulia nguo za kuvaa, anamstiri mwili, anampa pesa kusaidia hata familia. Baadhi ya mabosi wako hivyo. Ila watoto wa kike baadhi yenu, sababu ya tamaa, watoto wa new generation, unakubali kulala na bosi sababu ya vishilingi vidogo, na unatamani ile nyumba ya mwenzio. Unajua mwenzio anavumilia nini katika ile nyumba? Ndugu zangu, nyumba zina siri nyingi, na ndiye maana Mwenyezi Mungu kajenga nyumba watu walale usiku, milango ifungwe na windows ifungwe, maana kuna sababu. Kwa hiyo usitamani mume wa mwenzio. Wewe kama umekwenda kufanya kazi, kafanye kazi, tukatafute maisha, Mungu atakupa mume wako. Acheni kulala na waume za watu, wanawapa mimba baadaye, wanawatelekeza. Wengine wanawakataa na kwambia mimi siwezi kubebesha mimba mfanya kazi, wakati alikuwa anatembea na wewe. Si aibu? Kwa hiyo watoto wa kike, ukienda kufanya kazi, kafanye kazi. Bosi akikutaka mwambie bosi wako wa kike amkomeshe mume wake, sababu sio vizuri wala sio ustarabu. Baadhi ya wanaume ni washenzi katika nyumba zao. Wanawake wanavumilia mengi kwenye ndoa, na ujue jinsi anamzini mke wake kwako, kesho na wake kuweka ndani, atazini mwingine tena na yuko na